Tukiwa na serikali tatu, muungano utavunjika. Mimi nasema muungano utavunjika kwa serikali mbili. Sio serikali tatu. Waswisi wana serikali 26. Na lugha rasmi nne. Kuna hujavunjika? The most stable confederation. Wa Marekani wa serikali ngapi? 50 na she. Kuna the strongest nation in the world. Itavunjika kwa sababu ya nia zetu, kwamba kama mbona Somalia ina serikali? Walikuwa na serikali tatu. Rwanda wameuana, walikuwa na serikali tatu. Burundi, DRC Congo, walikuwa na serikali tatu. Tatu. Kama hatutaki kuwa kwa kweli tukakubali tuna hapo ndio tutakuvunjika muungano. Maana kwa serikali mbili, kesho akitokea kule anasema mimi Zanzibar siitambui ni wilaya, nitakubali? Na mimi naambia muungano utavunjika violently chini ya serikali mbili, kwa sababu wako watu kule wanaichukia Zanzibar, wanaiona si kitu, wala hawatambui Zanzibar kwamba ni, na hamtokubali. Utavunjika violently kwa sababu sisi kidogo hatuwawezi wenzetu. Muungano wa serikali tatu ukitaka kuvunjika kwa sababu tutakuwa hatutaki. Lakini utavunjika kwa amani, wala si kioja. Kama hatutaki, kwani niwe iwe lazima? Lazima tujenge misingi ndani ya katiba hii mpya ambayo italinda muungano. Lakini ilinde muungano kwa makubaliano, kwa kuheshimiana, na kuhakikisha kwamba tunaungana, tunashirikiana katika njia kila mtu ambaye ana fursa sawa. Nasema gharama. Gharama sasa hivi serikali hizi ndio gharama, ndugu zangu. Kila siku, hakuna siku inayopita ofisa wa Zanzibar haendi bara kudai kitu. Kwa hivyo ni gharama kwetu sisi Zanzibar, wasiwadanganye watu. Kila siku ulizeni, piteni maofisi na mfanye hesabu. Waheshimiwa wawakilishi hapa, wakirudi kule ndio wakafanye hesabu. Fedha zinazotumika za Zanzibar kwa ajili ya kwenda bara kwenda kudai kila siku, sijui sijapata msaada FAO, sijui sijapata nini, mbona chaku kushirikishwa, kamati gani, njoni tulijadili, ni gharama ndugu zangu kubwa. Wenzetu hawana gharama. Lakini hao hao wenzetu, nani msikia Bwana Mustafa Mkuno akisema kwamba bora serikali tatu, maana serikali ya muungano Tanganyika ndio ilikuwa ikibeba mzigo. Mimi nasema huu si kweli, na kaamua kudanganya watu. Kama ingekuwa yeye alikuwa waziri wa fedha, ingeunda GFA akaona kama kweli ni wao au sisi ndio tunaobeba gharama za muungano. Kwa hivyo naambia serikali mbili ni ghali kwetu sisi Zanzibar. Kwa wenzetu si ghali. Na ndio maana hawashughuliki. Wengine wanasema rais atakuwa wengi. Sasa hivi wako wawili wamepigana nini? Hakuna nchi yenye rais wawili. Wanavyosema. Lakini leo tunao wampiga nani? Wampiga nao wenyewe bungeni, lakini sio na rais. Lakini kushakuwa na usawa, mkisha kujua huyu kazi yake nini, huyu kazi yake nini, kuna tatizo liko wapi? Wengine wanasema ah, manake serikali ya muungano. Si kweli. Serikali ni kuwa na dola, kuwa na katiba, kuwa na sheria, kuwa na vyombo vya dola, kuwa na nguvu za sheria. Hivi hakimu ana uwezo pale wa kwenda kusema mtu wewe nenda jela?
kama ingekuwa ni mtu wa kawaida. Maana rais mwenyewe hana uwezo. Hakimu mdogo, kijana mdogo, lakini ana uwezo kwa sababu sharia ndio ilivyompa. Kwa hivyo nguvu haitokani mtamchagua nani. Ni namna hii rasimu, hii katiba mpya mtakavyoiweka, hiyo serikali ya muungano ilivyo vipi iweje. Si kweli, si hoja kwamba haitokuwa na nguvu, itakuwa dhaifu, itavunjika. Wenzetu wanayo hayo. Nani anayemjua rais wa Uswisi hapa? Aniambie mtu mmoja tu. Dola 100 nitampa. Nani rais wa Uswisi? Kuuliza rais wa Marekani yote mtamjua. Kwa sababu kwa wao ile serikali ya muungano ni kufacilitate hizi serikali kantonzi, ndio kazi yake. Sio kazi yake kuja kutawala watu. Sasa madaraka hayo anataka yani ni naye kazi yake kufacilitate. Au ndio wale walisoma mheshimiwa sita kwa maana uchu tu wa madaraka. Kwa sababu rais unataka uwe na nguvu za vipi? Mimi nasema rais wa Uswisi nani? Wala julikani, wala. Lakini kwa sababu kazi yake kubwa ni kufacilitate hawa wenyewe namna gani wataendesha nchi zao. Lakini kwa hivyo mimi nasema hebu, hatuna hoja za msingi za kusema lazima tuwe na serikali mbili. Hizi tunapandikizwa, tunalishwa, lakini hazina faida kwa Zanzibar, hazina faida kwa mustakabali.